Bantu wange Mirembe. Mirembe Jumuyanzi. Kwanza mimi nataka kumshukuru sana watu wa Kakamega County. Kutoka kwa governor mulisema baraza tik. Pia mama county mukasema tik. Mukachukua tena wabunge 11 mukasema tik. Mukachukua MCS 48 mukasema tik. Sasa kazi kwetu. Na tutamfanyia kazi. Na sasa tunangojea mambo ya baba the fifth. Asanteni sana. Na pia nikiwa hapa natambua wa mama. Wa mama wewe. Wa mama wanakuwa kwa mstari ya kwanza. Natambua mama Elachi, natambua First Lady, mama Catherine, mama Josino, Jambo, ma MCA wengi kabisa wenye tumesaidiana. Asante.